Kwa hiyo ana nguvu ya kutokujitisha. Kama klabu inataka kudhaminiwa na mtu fulani, yeye ana nguvu ya kujitisha. Sasa uko na kidogo. Kwa hiyo ni favor kwamba GSM kuja kuingia pale ni favor. Sasa hiyo itakuwa mpya. Ya kwa rahisisha upande wetu. Yaani wanarahisishaje? Hata GSM kuja kufanya walipoingia hawajafanya vizuri Yanga kirahisi. Nafikiri kulikuwa kuna kama nafikiri ni misimu miwili ambao nao wali struggle. Mpaka wakaja wakafanya vizuri. Kwa hiyo watu wamefanya kazi, hakuna favor. Yaani kwa nani ambaye kasema Karia kai favor Yanga? Nani kasema hivyo? Kasema yeye mwenyewe kwa misimu hii, kwa misimu kwenye uongozi wake kai favor sana Yanga. Kutokana na kauli ambayo walitoa Young Africans kuwa wanataka baadhi ya bodi ya ligi watu wajiuzuru na yeye Wallace Karia, ile kauli haikumpendeza. Ndio akasema yeye na huko kwenye klabu kuna madudu ambao sasa yeye kazi yake sio kuifavor Yanga kwenye madudu. Kama ndo alichokisema hicho na nilichokunukuu yeye kazi yake ni kunyoosha mpira wa Tanzania kwenye madhaifu, ayaondoe yawe imara. Yaani haiwezekani wewe ni kiongozi wa juu alafu kazi yako kufavor kwenye madhaifu, na klabu haiwezi kufanya vizuri kama unaifavor kwenye madhaifu yake. Kwa hiyo kauli ya kwamba sijui nani kaifavor timu fulani, mimi kwangu mimi na inawezekana ndo maana naona mapya kwa ajili hata nikisikia kauli kama hizo siwezi kuziweka sana akilini. Naona ni vitu ambavyo havi make sense kabisa. Kwa hiyo kiani kiufupi mimi mpaka sasa sielewi au kinachoendelea. Najua kinachoendelea, lakini masuala sijui ya mtu fulani kaifavor ndo maana imefanya vizuri, sijui kuna madudu, yani hiyo kidogo mpya. Kwa kauli ya Rais, nadhani kauli zake ulizisikia vizuri sana Nasli. Pengine kwa ukubwa wake na yeye kama ndio baba wa soka la Tanzania, alikuwa sahihi kuyasema yale? Unajua jamaa, kwa sahihi kusema yale mimi nilishazungumza toka jana kwamba haikuwa sahihi. Huwezi ku-attack watu vile. Kwa haikuwa sahihi. Huwezi tu kwenda ku-attack viongozi wa club namna ile. Na watu ambao wanaenda ku-attack wana mchango mkubwa sana kwenye mpira wetu. Young Africans wanapofanya vizuri hivi kwenye mchuano ya CAF, sijui kwenye ligi yetu, automatically wana mchango pia, wanapandisha ngazi fulani mpira wetu. Tunavyoambiwa kwamba ligi yetu ipo namba 4, haipo kwa ajili ya TFF peke yao, ni timu pia zinafanya vizuri na ndio maana zinafika pale. Kwa hao watu waliowasema pia wana mchango wao mkubwa sana kwenye hizi timu. Then tuna timu ya taifa ambayo inategemea pia wachezaji kutoka kwenye hizi club, na wachezaji wapo huko kwenye hizo club. Kwa hiyo sio vyema kuwasemea hovyo. Kwa zile kauli kwenda mimi nafikiri alichokosea zaidi ni kwenda kuattack viongozi wa Yanga, hapo kakosea. Pengine Bugatti alikuwa sahihi sasa kwa kumtaka ombe radhi kwa kile ambacho alichokisema. Sasa mimi sijui kwamba anatakiwa ombe radhi au vipi. Sasa mimi ninachokijua tu kwamba kwenda kuattack viongozi wa Yanga ni kosa. Sasa kama yeye ataona inahitajika kuomba radhi ama atamalizana nao chini kwa chini, hiyo anajua wao wenyewe, au kama wana nini yao wenyewe, hiyo nafikiri wenyewe watakuwa wanajuana zaidi huko, lakini kushindikiza kwamba ombe radhi au afanye vitu vya namna gani mimi sijui kusema kweli. Taarifa ambayo inaendelea nadhani utakuwa umeisikia. Young Africans wako sahihi kwenda CAS kwa hichi ambacho kinachoendelea, hawajaridhishwa na maamuzi ya bodi ya ligi. Hapo sahihi, si wanaona kuna haki yao ambayo wamestahili kuipata lakini hawajaipata. Kwa hiyo kama hawajaipata hapa ndani, basi CAS ipo maalum kwa ajili ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama wana haki yao, wanaamini wataenda kuipata huko, acha waende wakaitafute. Kuna miscommunication baina ya Young Africans na bodi ya ligi. Bodi ya ligi wenyewe wanasema hawajapata barua yote kutoka CAS. Hawajapata barua? Hawajapata barua yote kutoka CAS. Young Africans, watu wanasema Yanga kaenda CAS. Yaani bodi ya ligi hawajapata barua kutoka CAS. Hawajapata barua yote kutoka CAS ya kuonesha Young Africans kaenda CAS. Sasa kama hata mimi nitakuwa sijui sasa kama wameenda au hawajaenda. Kwa hiyo tuachie wenyewe, kama wataenda wenye wanaotaka kwenda CAS ni Yanga. Wasipoenda sasa si inatuhusu nini? Wakienda si taarifa ataipata tu, kwa hiyo tuachie wenyewe. Pengine kwa haya yote yanaendelea,
chanzo ni nani katika hii timu zetu mbili? Chanzo cha maana yake imeibuka mambo mengi sana Nasli kwa hili swala la tarehe 8. Ndugu yangu, unajua mimi kiufupi tu sio mambo ambayo napenda kuyadiscuss sana, na ndio maana watu wanaanza kuona hata siachangamki sana. Ni mambo ambayo mimi binafsi yananikata tu steam. Sio vitu ambavyo napenda sana kuvizungumzia, na nikishavizungumziaga tu mara moja naona kama kwangu mimi inakuwa ishapita. Hasa kuanza kuvirudia kama hivyo na nini vinakuwa vinanikata tu steam. Lakini unaposema kwamba chanzo ni nini? Chanzo ni wenye mamlaka, wao ndio wanasimamia kila kitu kwenye huu mpira. Yaani kinapotokea kitu chochote kwenye familia, wa kwanza kuwajibika ni mkuu wa familia, na mkuu wa mpira wa Tanzania yetu ni hao ambao wapo kwenye hizi mamlaka. Kwa hadi tumefikia hapa, wa kwanza waliosababisha ni wenye mamlaka. Yeah. Sababisha kitu ambacho kinachoendelea. Yeah, kwani issue ilikuwa ndogo toka mwanzo, walikuwa na ihendo, lakini kutaka nini hivi ndo matokeo yake yamekuwa kubwa hivi. Kwa hiyo ni issue ambayo walikuwa wanaweza kuimaliza wao wenyewe mapema toka chini, kutoka mbichi kabisa, lakini wao ndo kuna baadhi ya vitu wamevifanya ndo mpaka hili limefikia hapa. Kwa hiyo mzizi wa yote ni hao wenyewe, bodi ya ligi au sijui ndo kwa kiini cha matatizo ni wao wenyewe wenye mamlaka. Na kunukuu jana kwenye kipindi ulisema kuwa hii dabi itapita na watu. Sio dabi kupita na watu. Mimi nilichokisema ni kwamba kwa hichi kilichotokea sitegemei kwamba sitegemei. Najua mpira wetu unavyoenda, nchi yetu hii, ni kwamba watu watafunika alafu watu watachukulia poa, mambo mengine yataendelea, lakini haitaki kwenda kuwa hivyo. Ni issue kubwa hii na kuna makosa sehemu yamefanyika. Kwa hiyo waliofanya makosa wawajibike. Wasipotaka kujiwajibisha wenyewe wawajibishwe. Unaona impact ya ile, athari yake imekuwa kubwa sana. Kuna watu wa haki za matangazo, kuna mashabiki, sijui kuna timu kufanya maandalizi, gharama imetumika. Sasa haiwezekani nguvu yote ile ipotee bure kwa uzembe wa watu fulani tu. Kwa hiyo ambao wamelisababisha ile inabidi wawajibishwe kama hawatataka kujiwajibisha wenyewe. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kipo wazi kabisa. Unapofanya kosa la kizembe ambalo athari yake ikaja ikawa kubwa, popote pale unatakiwa uwajibishwe kwa lile kosa ambalo umelifanya. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu cha wazi kabisa. Watu ambao wametupelekea kufika hapa, watu ambao wamewatia watu hasara kwa kiasi kikubwa kiasi hicho, basi wajiwajibishwe wenyewe. Wasipoweza kujiwajibisha, wawajibishwe na wenye power ya kuwajibisha hao. Hii inatia, kwa hicho kinachoendelea inatia doa kwenye mpira wetu wa Tanzania. Si mpira wetu una doa kitambo tu ndugu yangu. Mpira wetu una doa. Kabla hata hili nini, kabla hata hii yalotokea match 8 ya kutokea, mimi katikati hapo nishasema kwamba hapa hatuna ligi imeshaharibika inati. Na ndio maana kuna kipindi nikasema sina mzuka kuongelea ligi ya Bongo, watu wakaona kama, lakini kiufupi unazungumza vitu ambavyo unaona kabisa ni kama, yani kama ile unajichekesha mwenyewe, yani unajichekesha afu ucheke tena mwenyewe, yani ni vitu ambavyo vinakata mzuka. Yani toka hata halijatokea hili, sijui unaona marefa anafanya hivi, sijui unaona sijui club na hii na club hii anafanya hivi, yani vitu fulani vya hovyo sana, lakini watu walikuwa wanachukulia poa. Kwa hiyo imekuja hadi kutokea hivi kwa ajili imegusa maslahi ya Simba na Yanga, ndio maana imekuwa kwa kubwa hivi, lakini ni vitu ambavyo kwenye ligi yetu vilikuwa vinaendelea sana. Kwani Simba mechi na Tabora tu walikutana na kadhia ambayo walikuwa wanataka kufanana na hii, sijui kiwanja kabla kwenda kunini sijui, lakini si kwa ajili Simba na nani wale, ilikuwa ni Simba na Pamba. Umeona, lakini imekuja kutokea kwa Simba na Yanga ndio imekuwa kubwa hivi. Kwa hiyo ligi yetu sio hichi tu. Ligi yetu ina mambo ya ovyo mengi sana. Sema watu muda mrefu walikuwa na ya nyamazia, lakini mimi kusema kweli alikuwa ananikata steam, na ndio ambayo alinipelekea kuna kipindi kusema kwamba sina hata mzuka kuchambua ligi ya Bongo. Kwa hili yani unaona pale timu zinacheza sijui nini, lakini kuna watu washafanya labda mipango yao nje ya uwanja huko. Wanajua labda hii game itaisha vipi, refa ataiongoza vipi. Sasa kwa mtindo wa namna hiyo watu wanafanya vitu vyao nje ya uwanja, alafu unakuja unachambua sijui sasa unaongea nini, na hali ya kuwa watu wanajua namna ambavyo wanaendeza vitu vyao. Kwa kuna vitu vingi sana vya kuvisimamia na baadhi ya mambo yakaweka sawa, lakini si wenyewe ndio tumeamua kushughulikia. Tumalize na hili kwa Simba Sport Club. Sasa hivi Jean Chalea huwa ndio mchezaji ambaye ana namba
anaongoza top scorer akiwa na goli 12 huku akifuatiwa na baadhi ya nyota wachezaji. Unakuja kumwangalia Jean Charles Ahoua amekuwa na contribution nzuri sana. Pengine kwa hicho ambacho anachokifanya, watu wengi walianza kumtabiria MVP wa ligi yetu. Kwako wewe Nasri, nataka nisikie maoni yako. Of course ni mchezaji mzuri, anaonekana kuimarika siku baada ya siku. Kwanza hivi alianza taratibu na unaelewa kwa nini alianza taratibu. Ametoka yupo kwenye ligi ambayo mazingira ni tofauti, amekutana na teammate ambao hakucheza nao msimu uliopita. Kwao alihitaji time ya kuadapt haya mazingira ya ligi yetu, alihitaji kuadapt na wenzake, kujuana kisifa na vitu kama hivyo. Kwa kila siku zinavyoenda unaona ni mchezaji ambaye anaendelea kuimarika, na kwa kiasi kikubwa kipindi ambacho mwanzoni alianza slow, lakini kilichokuwa kinambeba ni kwamba ni mchezaji mwenye technique nzuri ya kudeal na mipira ya set play. Anaweza kutengeneza assist kwa makona hayo, free kick anaweza akapata goli, penalty anapata sana goli. Kwa kile kipindi yale ma set play ambayo hayahitaji mjumuiko wa wachezaji wengi sana alikuwa anambeba, lakini hivi sasa unaona hata kwenye opening play anaanza kuimprove movements zake, passing game yake na vitu vya namna hiyo. Kwa kila siku zinavyoenda unaona ni mchezaji ambaye anaendelea kuimarika zaidi. Asilimia zako zimepanda kwa Simba Sport Club au ziko pale pale? Unajua bro, issue ya asilimia au na issue ya nini, yani ndio kama nakwambia ni kitu ambacho nitakizungumzia kila siku yani. Na ni kitu ambacho yani nishakitolea ufafanuzi zaidi ya mara 10, alafu kila siku mtu akija asilimia. Nilichokifanya mimi kabla ya season ni kutoa prediction kutokana na baadhi ya mambo nilikuwa nayaona. Si kwamba ni kitu ambacho nilikiropoka, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nilipima. Mfano ni yani kabla msimu haujaanza karibu nusu ya first 11 ya Simba wachezaji wake waliondoka. Bench la ufundi lilikuwa sio hili. Wamesajiliwa wachezaji zaidi ya 13. Kwa logic tu ya kawaida unajua kwamba hii ni timu ambayo itahitaji time kuadapt wachezaji, kujuana kisifa, kuzoeana. Unajua kabisa kuna wachezaji hao waliosajiliwa wengine watafanya vizuri, wengine hawatafanya vizuri. Unajua kabisa ni wachezaji ambao wataenda kucheza kwenye falsafa ya kocha ambao hajawahi kuichezea. Kwa hiyo automatically haiwezekani vitu vika-click kwa time moja. Watahitaji watu time ya ku-click, watahitaji time ya kuelewana, watahitaji time ya kukaa kwenye ile rhythm, na wakati huo unategemea kuna alama ambazo watakuwa wanazidondosha kwenye muda huo. Lakini sasa kilichokuja kutokea, Simba ni wame-overachieve kwa kile ambacho mimi nilikuwa nakifikiria. Haya yote ambayo nilizungumza na ambayo yana make sense pia hapa. Kwa mtu yoyote yule ukimwambia hii timu zaidi ya nusu ya squad yake wachezaji wameondoka, bench la ufundi silo, wamesajiliwa wachezaji zaidi ya 13, atakwambia kwamba hii timu inahitaji time ya kuadapt. Hii timu inahitaji time ya kutengeneza rhythm yake. Hii timu wachezaji watakuwa wanahitaji muda wa kuingia kwenye mfumo huu automatically. Kwenye hicho kipindi timu inawezekana ikawa ina struggle. Kwa ni logic ya kawaida kabisa. Then walikuwa wanaenda kushindana na Yanga ambao bench la ufundi ni lile Gamondi, wachezaji ambao waliwafanya Yanga kufanya vizuri, kina Aziz, sijui kina Pakome, kina Maxi, Mzize, sijui Aucho, Mudathir, Ibrahim Baka, Diara, bado wote wapo. Alafu sio kwamba alikuwa ni wazee kwamba unasema kwamba muda wote wanaweza kaenda kwenye decline, performance zao zikashuka. Bado ni vijana na hakuna mtu ambaye alikuwa anaona kocha wao anaweza kaenda kafukuzwa kwa jinsi ambavyo alifanya vizuri msimu uliopita. Kwa hiyo nategemea wale wangeanzia walipoishia, lakini bahati mbaya Young Africans kuna mitikisiko nayo ambayo walipitia hapo. Unasikia sijui wachezaji wao hapo klabu, kocha naye ana support hivyo, mara kocha naye sijui kafanya hivi, kitu ambacho kikapelekea anguko kwenye performance ya klabu na fitness za wachezaji. Kwa hiyo kama kuna anguko fulani ambalo pia limetengeneza loophole fulani ambayo Simba wakaiona kwamba kumbe tunaweza tukatumia madhaifu ya hawa sisi tukacompete nao vizuri. Na sasa mimi tu nitakwambia pia hii issue ya kusema kwamba klabu hii ina nafasi hii, klabu hii nafasi ni ya kawaida sana. Nenda kwenye site ya Premier League, official site ya Premier League. Wale jamaa kabla ligi haijaanza, maana kuna mtu atakwambia ai bongo tu kabla ligi haijaanza mtu kashatoa nini hata timu hajaiona. Nenda kwenye site ya Premier League.
Na hapa baada hapa nitakuonyesha watu official site ya Premier League. Kabla ligi haijaanza wanapita kwa wachambuzi wao mbalimbali kwamba mtupeni predictions zenu msimu huu utakuwaje. Ukienda kwenye site ya Premier League, kina Michael Owen, kina Jimmy Defoe, kina Redknapp, hakuna hata mmoja ambaye amempa nafasi kubwa Liverpool ya kutoa ubingwa. Lakini Liverpool ndio nini? Anaweza na nafasi kubwa ya kutoa ubingwa msimu huu. Lakini kuna baadhi hata kwenye top 4 hajamweka Liverpool. Unadhani ni kwa nini hajaweka Liverpool? Na kwenye site yao hakuna hata mchambuzi mmoja ambaye amempa Liverpool nafasi ya kuwa bingwa. Ni kwamba wale sio wachambuzi au? Na wale ambao hawakuiweka Liverpool hata kwenye nafasi ya Premier League, kwa mfano kama Jimmy Defoe, utasema Defoe hajui mpira. Wewe ambaye hata yani mtu ambaye amecheza Premier League unaona toa wapi guts ya kusema hajui mpira. Lakini kuna vitu ambavyo kavipima. Na nitakwambia Liverpool nao coach wao aliondoka, Klopp. Kaja coach mpya. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa wachezaji yani kuna mazingira yatabadilika kwenye club. Liverpool msimu uliopita miongoni mwa matatizo yao makubwa sana yalikuwa na namba 6 mzuri. Walikuwa hawana. Na hakuleta pia namba 6 mwingine. Kwa hiyo walikuwa wanategemea automatically tatizo walikuwa nalo msimu uliopita litaendelea kwa msimu huu. Then unaangalia age ya mtu kama Van Dijk, Mohamed Salah. Ile ndo mihimili ya Liverpool. Na kwa akili ya kawaida unajua kwa mchezaji ambaye age imeenda ukimbadilishia kocha inawezekana ukamkata ile morali kwamba bwana mimi nilikuwa mzuri kwa coach huyu sasa unibadilishia tena nianze kuadapt vitu vipya kidogo, akili inaweza inakataa. Kitu ambacho hata kwa Manchester United Ferguson aliiacha United ikiwa bingwa wa Premier League. Lakini baada ya pale kina Rio, kina Vidic, kina Giggs walifanya nini baada ya pale? Age ishaenda, lakini sasa kwenye kuipima Liverpool hivyo. Yote hayo zote hizo zimekataa. Hizo sijui za kusema kina Van Dijk wakubwa, sijui timu haijaleta namba 6, kocha mpya ameondoka, kocha ambaye ameshaota mizizi pale, Klopp. Vyote havijafanya kazi, Liverpool wamekuja kufanya vizuri. Kwa hiyo kwenye mpira vitu kama hivyo huwa vinatokea. Wewe unaweza kufikiri kwamba hichi kitu kinahitaji labda misimu 2 mitatu, alafu watu waka-overachieve. Walichokifanya Simba ni kwamba wame-overachieve. Lakini hata wao kabla msimu haujaanza hawakuwa na confidence kwamba anaweza kufanya hivi. Yes, confidence haikuwa hivi. Na ndio maana ile kwa tunajenga timu, na ni kweli walikuwa wanajenga timu. Na hata walikuwa wakiiona Simba inavyocheza walikuwa wanaona kwamba hii ni timu ambayo inajengwa. Lakini kilichotokea ni kwamba wame-overachieve, na ni vitu ambavyo vinatokea sehemu mbalimbali. Lakini sasa kwa akili ya kawaida unapokaa unavyofikiria hivi vitu, kila ukifikiria kwamba hichi kinaweza kawa hivi lakini kaja tofauti, na ndio maana tunasema mpira hauna logic. Sio kwamba utachukua 1 jumlisha 1 iwe 2. Yani mpira unaweza kufikiria hivi kaja hivi. Kwa hiyo unapokuja kila siku 4 basi kila siku wachambuzi wa Premier League wangekuwa na ulizwa na maswali ya namna hiyo. Sema sisi kwetu sisi watu wenye uelewa kabisa, ule uelewa kabisa mpira ni wadogo sana. Chache sana. Wengi wao ni mashabiki tu ile. Sasa mbona vitu ambavyo navisema alafu vikatokea kwa usahihi, mbona hawaji kunambia? Wanakuja kunambia hichi tu. Yani wangekuwa kila kitu ambacho pia nakisema alafu kinakuja kutokea na hicho wangekuwa nakuja kunambia ningesema. Lakini wanaangalia tu wapi huyu imeenda ndivyo sivyo, ndo wanakuja. Lakini vitu hawasemi. Kwani mashabiki wa Simba si ndo ambao walikuwa na kila siku wanalia kwamba wanataka Chama abaki, sio wao? Mimi si niliwaambia kipindi kile kwamba achaneni na kina Chama, achaneni na hao maveterani wapo kwenye klabu yenu miaka mingapi na hawajasaidia chochote. Ameondoka saa hizi na walipa haiwalipi. Mbona hawaji kunambia kwamba ulisema tuachane na Chama, tumeachana naye na tulipe. Wakati Inonga na Gomea si niliwaambia achaneni na wachezaji ambao hawataki tena kubaki kwenye club, sajilini wachezaji watakuwa na mioyo ya kuipambania klabu yenu. Mbona hawaji kunambia? Kwani tumekaa tu na mashabiki ambao kazi yao ni kushambulia wachambuzi kwenye kitu ambacho kimeenda ndivyo sivyo, lakini sehemu ambazo wanakuwa right waoni, kwa automatically sisi tunaonekana wabaya. Kwa hiyo ni yani mashabiki wa mpira wetu ni wamekaa tu kuangalia kwamba huyu jamaa, na sio kuteleza. Mimi sijateleza, na ndio maana mtu ambaye ameteleza nikakosea. Lakini kama mimi hata kwenye hiyo issue ya Simba kuipa 4%, mimi mpaka leo kinaambia bado na point ambazo zimetumia, na mtu ambaye amefungua akili yake kuelewa anaelewa kwamba kwa nini mimi nilisema vile. Lakini ningekuwa nimesema vile alafu sina points za kubaka ile kauli yangu, ingekuwa kweli nimekosea. Lakini bado na points za kubaka kile, lakini kilichotokea ndio hivyo. Lakini mtu bado atakaa ne. Lakini mbona vitu ambavyo nimesema na vimesaidia kujenga klabu yao waseme. Kwa hivyo vitu vingine mimi kuendelea kuvitolea ufafanuzi naona sitaki tena, kwa ajili ni vitu ambavyo havina maana yoyote kwenye mpira, na mtu ambaye mwenye uelewa mzuri wa mpira, na mimi ni vitu wala ambavyo haviwezi kuumiza kichwa. Okay, shukrani. Shukrani.